Alright. Na kwa hivyo hapa basi bila kupoteza wakati tunakuangalia hadi kwenye picha yetu The Spirited Killer. The Spirited Killer iko hapa basi ni kwenye roti za mwanzo wa sinema. Now, ni kwenye roti hapa basi za mwanzo wa sinema. Tunakuangalia hapa basi moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa Bangkok, Thailand. Embapo kuna watu fulani walikuwa wamekuingilia raza nyewezi, wanakitaka hapa basi kufanywa madhabihu waweze kuombewa. Hapa basi kuna mama fulani alikuwa anataka aweze kuombewa ili juu amezeeka aweze kurudi kuwa kadem. Cheki maneno. Ikiwemo hapa basi bila shaka pale watu wengine ambao ni vijana walikuwa wanataka kuombewa waishi milele. Kulikuwa hapa basi bila shaka pale bila shaka hapa basi na mganga mwenyewe kwa jina la Juang na ambaye hapa basi bila shaka pale ndio mganga mkubwa. Yaminika hapa basi bado tukiendana na introduction. Yaminika kwamba na kwa eti hapa basi bila shaka pale dawa ambayo iko hapa ukikunywa ukiwa mama mzee utarudi kasupu. Ukiwa kijana utaishi kuwa kijana na hautaweza kuiaga dunia. Juang mwenyewe ndio huyu. Tunijari kwa gara zenye waizi. Na dawa ndio hiyo sasa inachemuka. Cheki. Dawa inachemuka. Cheki maneno. Ndio hiyo dawa sasa. Na hakuna jiko yenye iko hapa. Huu hapa basi brishaka pale ni uganga. Ni uganga umefanywa ara zenye waizi. Cheki maneno. Juanga mwenyewe ndio huyu. Juanga ndio hapa basi mganga mkubwa ara zenye waizi. Wa. Ai, tunija. Unataka hapa basi brishaka pale ukunywe. Na unasikia ukikunywa hii dawa utaishi ukiwa kijana. Mbali na hivyo hautawahi kufa. You will be immortal. Cheki maneno. Ai, tulijari situka mwanzo na haba sibresha kapale dawa yenyewe inachemuka yenyewe. Wa. Wakaambiwa the ritual is over. Jamaa na moja kati ya restani kwenye rosini mandeo yo. Wa. Dawa imeiva. Imepikwa kwa kiuroko kali. Well, it's over. Wakaambiwa sikiza. It's the magic potion. Whoever drinks this will be immortal. They will not die and not get old. Ukikunywa hii, hautawahi kufa na hautaweza kuzeeka. Kwa hivyo mwenye anataka alete chapa. Juanga. Mama akasema I want to be young. Yeah, I want to be a young girl. Nataka kurudi kuwa kasupu tena. Akaambiwa basi leta chapa. Kunywa. It's about time you get a new husband, Sasha. I might have a new husband. Let me have it first. Let me try. Lady, why are you doing this? Give me a chance. Wait. Wait. Kunywa? Ndio hiyo. Bash. Mama amekunywa. Sato ni jari chumwacha pa fast akadai. I want to cut the line. Let me cut the line. Ya nataka basi unipatie mbele ya wale watu wengine. Akapatia na chapa. Bas. Ukikunywa hii hautawahi kufa na utaishi kuwa kijana milele. Maisha yako yote utakuwa kijana. I'll be immortal. You'll be immortal now. Unlike anyone else. Hautawahi kufa. Kabla hata kunywa kabla wewe baba rai. Ebu angalia huyu venye anarudi kijana. Wewe umerudi kasupu. Kasupu gani na nasikia nikikufa? Wakaambia ni dawa inafanya kazi. She's dead. Mwenzake na yeye pia amekufa. Haya. He's dead too. This poison. This is poison. Hii ni sumu. You bastard. You bastard. Umetuua. Uganga wako hakuna kazi ambayo umefanya. Ni kuua umeua watu. Tunaenda kukuambia chief. I'm going. Hurry. Mimi nitakunywa. Ai, chief. Yeah. Wacha tukaambie sifu. Waliamua kwenda kuambia chief. I can't let anyone find out. Siwezi nikakubali hapa basi watu kwa kijiji wajue. Juanga kadai. Ile sumu ambayo basi bila shaka pale amewapa, walikuwa nadhani wataishi
kuishi milele. Lakini kumbe hapa basi kisha kapare ni sumu ya kuwaua. Juanga mwenyewe ndiye huyo shasha. Wa amekuwa mganga kwa hiki kijiji, lakini dawa ambayo ametengeneza imekuwa deadly. Tony jame umeri ambaye mbovu. Mwenzake ndiye basi kisha kapare hapa na nyuma. Lakini kuna jokopaya hapa basi, yani kuna mwenzao hapa basi ambaye hafa nyagi mazoezi, ndiye huyo. Sijaelewa kukimbia. Wehe haro. Walolo yaye. Na unaona Juanga ako upande wa nyuma na hataki chief ajui. Hataki chief ajue. Ina maana basi hataki story julikane na mtu yote. Kwa hivyo aliamua kuangamiza hapa basi bila shaka pale witness wote. Juanga aliamua kuangamiza hapa basi bila shaka pale witness wote. Juanga shasha. Aliamua kuangamiza mashahidi wote. Ndani mdedri. Unaona na kanyanga mfupa mfupa basi bila shaka pale unaanguka. Juanga ndiye mchawi, ndiye mganga wa huku mtaani. Kina Tony Jaa wameumeria kabisa. Juanga. Wa. Walalayaye. Anakuingilia mdogo mdogo. Huyu ameshindwa kuhepa. Ameshindwa kuhepa, ameshindwa hapa basi na ile mbio. Ameshindwa kabisa kabisa hapa basi kuhepa. Ameshindwa na ile mbio. Ameshindwa na ile mbio. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale maskini alistukia nini. Alijaribu kumwambia Juanga, I promise you I will never tell anybody. Sitawahi ambia mtu yoyote. Please don't kill me. Dr. Duong, you really think you can escape me? No, no, don't kill me. I will not talk about all this. I will not talk about all this. Guarantee no one will know about. Na kwa kiki hii hakuna mtu ambaye nitaambia. Aliambiwa ndio uko umekufa. No. Uwezi ambia mtu. Lakini kwa uhai lazima utaambia mtu. Die. You must die. Die. Lazima ni kuangamize. Wow. One down. Two to go. Okay. We got no no sio rahu wewe. Acha watu tumilie bio. Tumilie. Wameona mwenzao wameuawa. Sasa ni mbio mbio. Nataka kufika basi kwa chief waweze kumwambia hapa basi venye yale ambayo yameweza kutokea. Mbio mbio wa shalala lolo yaye. Mbio mbio hapa basi walikuja kupata hapa basi kameli, wakapiga mwiko hapa basi bila shaka pale ni wachomoke haraza nyowa hizi. Kwa hivyo hapa basi kwa kabot faster faster kwa kameli kebu, wakakapiga mwiko sara kama hiyo, kukapiga mwiko wa umerie. Mwanzo hapa basi mwenye anawafuata basi ni Kemoda. Mwenye anawafuata ni Kemoda. Wawa Tony Jaa mbio mbio salala mbele yao. Wa ndiye huyo Juanga. Abana machizo wakafika, wanadhani wamehepa sana. Tony Jaa kuona hivyo aliogelea aka nayo akachapa maji. Mwenzake na anafanywa unyama, tazama. Mwenzake anafanywa unyama. Ala. Don't tell him in hell. Wendo kaambi watu kule ya hela. Venye ambavyo nimefanyia. Venye ambavyo nimefanyia wana kijiji. Kimana jaribu kuepa. Tuni jana amepiga maji basi sara kama hiyo. Anaumeria. Huyu na yeye hana kismat. Cheki. Mwanzo jitu Juanga riko haria. Linakuja mosmos lakini kumbe ni kimbio. Linakuja mosmos lakini kumbe hii mosmos yake ni mbio. Aminu siamini dugu brada mpenza mtazamaji. Ni mosmos ndiyo lakini ni mbio kwake. Wa kufika hara zenye wizi Tony Jaa basi alichungulia kaona ni kweli kabisa hapa basi mwenzake pia mwingine ameweza kudidishwa tayari. Mwenzake mwingine pia shauawa ndiyo huyo. Aish. Ah. Makusa. Walolo yae. Wa! Bwana sifuwe sana. Anadhani sasa ati ametoweka. Tony Jaa mbele yake. Cheki mbio ya ujama. Cheki mbio. Wa! Iyo ni mbio. Tony Jaa anaenda hivi. Lakini Juanga anakunja. Anakuja hapa basi mbio ingine. Wa msaki bina kinyata makada jogoro. Beja kumunja msaki bina kinyata makada. Wa msaki bina kinyata makada. Ha msaki bina kinyata. Wa! Shalala. Tony Jaa ameumeria. Lakini jitu na mbio ingine haba si mbele yake. Guy, are you going to go tell the head of the family? Unataka kwenda kuambia nani? Tony Jaa kamwambia wewe umeua watu, siwezi nikakusamea. Okay, it's either you kill me or I kill you. Mambo na mawili. Tony Jaa kamwambia okay, I'll take the risk. Lakini unachukua risk
kwa nani? Huyo ni wazimu. Huyu ni wazimu. Juanga ni wazimu. Kebera. Aliumeria. Tunijaa kuona kumedhoka. Alitoka Hamsa basi akaumeria. Lakini jitu rinamfuata Hamsa kebla kinyata makadra jogoroboy waja kwa moja. Shabara kama takona ingirela. Loho, unakuja mbio gani hiyo? Tunijaa, maskini wa Mungu. Salala, hajawahi ona mtu anakuja mbio diseni kama hiyo. Ai, maskini Juanga. Tonija. Maskini wa Mungu, Tonija. Pepo moja. Walala yae. Maskini wa Mungu. Oye, atafanya nini wa maskini wa Mungu? Wala atatenda nini? Nganda, tuwa ujuzi wote ambao wako nao. Lakini Juanga ni kimoda. Usoke uredi kumiria. Hapa nitasimama kweli. Akacheki njia. Hamsa akibera Kenya hata. Akaumeria. Tonija aliyepa chaki kweli. Ile kufuatwa anafuatwa. Kufika hapa akaona hapa basi kuna shimo. Akaona heri ajifiche kwa shimo kuliko kuendelea kuhepa. Juu hili jitu lina mbio. Akaingia kwa mshtuko. Hamsa kibla kinyata makata jogoro moja kwa moja. Fuata huyu jamaa kwa wapi amepiga. Kafika. Cheki. Kagua. Anataka kuinua Tonija ameenda wapi. Huku Tonija amenyamaza kabisa hata kupumua hapumui. Mungu saidia. Moda Endongani Juanga shasha. Anamtaka Tonija muangamize. Wala amuoni shasha. Tonija amejificha. Akaamua basi presha kapare kuendelea kumsakanya. Sasa amefikiria ati Tonija ameenda mbali. Na Tonija kuona ameenda alitoka Unyoya. Kulia na Endongani. Tonija naye ni mbio. Sasa kumbe hapa kuna kuaga na mto. Cheki. Tonija akajua sasa hapa barasha kapara na kuvuka mto. Na Juanga amechiki akaona Tonija lazima hajapita pale kama hapa. Lazima hajavuka ule mto. Kwa hivyo akarudi. Ndio huyo. Kumbe Tonija alivuka mto na ndiye huyu. Juanga kufika Tonija alikumaliza na maliza kuvuka mto. Sasa Tonija alivenjoy. Naenda kuambia watu kwa kijiji kiss my ass. Kiss my ass. Tonija na akaumeria. Salala. Tonija alikuja mbio. Kumbe naye hapa basi chief alikuwa ameita vijana wote basi kwa kijiji. Wafahamisha kwamba na kwa eti hapa basi watu wengi zaidi wa zamani mafighters wamezeeka. Na kwa hivyo vijana wanahitajika hapa basi kwa kila kijiji ili waweze kuwekea kila kijiji ulinzi. We have to unite as one. Lazima tuungane sisi wote. Ni chief sasa. Right on time Tonija ndio huyu. Alikuja kuelezea chief venye mambo kumeendelea. Sikiza. Help! We can't stop him! What the hell happened, Piak? It's like he's along the Vulu document. He killed a lot of villagers. How did this happen? He concocted a potion for the villagers. The ones who drank it all died. I ran away myself, but he came after me. Yeah, akamwambia basi hata ni Mungu niko uhai. Watu wote ambao wamekunywa dawa wamekufa. Na sasa ananifuata anataka kuniwa. Ameuawa na kijiji? Bas, chukueni dotano. Okay. Sawa. Wakaambua basi wachukue mapanga. Na maana basi wachukue masilaha. Waenda kwa mwangamiza hapa basi. Ukai. Tunijadi anawaongoza. Ndio hao watu wote ambao wameuawa. Aliwaambia ati ni dawa ya kuishi milele. Kumbe ni dawa ya kukufa. Alikuwa na toa rituals. Alikuwa nataka kutoa watu kafara. Akawadanganya ati wataishi milele. Kumbe akawaua. Chifu akadai bas. Lazima huyu jamaa akamatwe. Wanamjua huyu daktari. Wanamjua vizuri zaidi hapa basi bila shaka pale huyo Dr. Juanga. Wow. All right.
Sasa ni kumfuata mwanzo ni hatia kubwa zaidi basi kuhusika kwa vifo za hawa watu wote. Kuwapa dawa kidai hapa basi ni dawa ya kuponya, kumbe ni dawa ya kuua. Walimfuata, walimuandama, walimtafuta hadi wakamfuata. Na Dr. Juanga ndiye huyu, hana speedy, anatambaa mosmos. Bas, walipatana na yeye. Dr. Juanga. Bana machezo. Dr. Juanga, umeua watu. Why are you following? Mbona unanifuata chief? I can't let you kill more people. Sitakubali uwe watu na get away with it. Lakini niwaambia kama mnataka kunikamata, come on, go ahead, come and get it. Walitaka kuishi, lakini wakakataliwa na maisha, so they had to die. You're mine. Get him. Get him. Tony jana agopa juu na juu ile vita amegongwa. Wako na mapanga. Chukua. Tajua nga. Niki utaramu hura we. Mbona we wendi kupigana. Ninajua, ninajua venye lako. Endo ukapigane. Tony ja. La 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 ya ye. Wow. Dr. Juanga, wabishane na yeye kabisa. Wabishane na yeye virivyo. Aish! Bafara inuate moe kene gereruru. Sawa sawa. Ni jana juu jamaa bana machezo. Maskini. Asanta sana. Rrrra. Iko naguta mobiu. Uja anataka katakatwa kabisa. Mimi tundi anajua venye amenifanyia. Wengine wakakuja kusaidia. Wewe, just give up now. Give up now tukuweka ndani. Wapi? Alihepa. Dr. Juanga alihepa aliona kumeharibika. Na eto nikia nasema hakikisha tumekamata hii mtu. Hii mtu hapana machizo. Sasa walimfuata stare kama hii. Cheki. Walimfuata. Mbio mbio. They want him dead or alive. Wanamtaka hapa basi akiwa dead or alive. Cheki maneno. Sifo. And now la la la. Kafika mwisho wa barabara sasa. Dr. Juanga. Bash. Hakuna pahali pa kwenda. All right, Juan. It's over. We can't let you escape. Hatuwezi tukakubali uende. Get him. Tony tambio mbio. Kata kata. Kuna kuta mbio mbio takiduke kwa kili hiyo. Kata kata. Kata. Alinyanganywa mpaka basi bila shaka pale uchawi wake. Kisha akakatakatwa. Kwanza tu nicha ile kumkata na mkato ungedhani ni kuni. Kata. Kata, kata, kata. Tony ja, kata kabisa. Kata, kata, kata. Wah, nungu, kata kabisa. Kata, kata. Ali, katu waka kabisa. Wah, kisha katupo bahari ni stara kama iyo. Unadanganya watu wa tunawapatia dawa ya kuishi milele kumbe ni kuwaua. You bulale mugaga. Tony Jaa na kikosi cha wanakijiji hapa basi wakiongozwa na chifo walimkatakata basi stara kama hiyo na kumwacha pale mtoni aliwe na mamba. Ah, hapa basi ipo tukuje kupata hapa basi bila shaka pale ikiwa ni baada ya wiki kadha wa kadha. Mtazamaji, ulisikia hapa basi bila shaka pale Dr. Juanga akidai anapatia watu dawa ambayo itakufanya imoto. Ina maana itakufanya basi hauwezi ukakufa. Kumbe already alikuwaga ametafuta mwanafunzi moja na akampa ile dawa. Kuna mwanafunzi moja ambaye tayari alishakuwa basi amepewa ile dawa na akawa imoto. Kumaanisha basi ni mtu ambaye hawezi akakufa. Kwa jina lingine basi ni antikuwa. Na ndiye huyo. Sasa wana kijiji wakisafirisha mizigo zao mbele yao. Pleru hiyo. Who are you? We! Come away! Ule wate muo! Haongei. Kumbericha na kuwa basi unafanya wa imoto ati hawezi kufa. Unafanya disini basi hawezi ongea. Hear me! Wewe! Who the hell are you? Unadhani wewe ndiye nani? Imoto. Don't wanna speak!
utabonga. No! Toka ama nikuwe. Mwanafunzi wake Dr. Juang. Ndiyo huyo. We. Ana macho ya kustua. Habongi. Habongi. Haongei. Wakaona hakuna haja kuja tukibebeleza umutu tukatakata yeye. Lakini mnakatakata mkatakate nani? Hii ni kimoda ingine. Akawanza. Salala. Aliwaandalia keki. Ni antikuwa roswa duka tumuka pata. Pata uyo. Salala. Antikuwa. Chukua panga radunga uyo. Walalalalalalala. Kama kumelia. Wawili walikuwaga hapa. Cheki uswade. Washalala. Wazimu. Mukolei, mukolei joke. Pigeni yeni na kam. Rrrra. Jaribu kuhepa. Wapi? Ai. Hamsa. Witone kurai huu. Nayo nayo. Ona witole. Hata kwetu ni bali. Wawili wakahepa. Cheki. Wawili wanabiashara wakahepa. Mwenzao. Akakatakatwa. Mbaya mbovu. Jaribu kuhepa lakini unahepa. Unahepa unaenda wapi? Sawa. Waliamua kuhepa basi wako wawili. Mmoja wao kwa panoravasha. Mbio mbio. Atristi basi wangetafuta usaidizi. Lakini mwenzao na yeye anaona moto. Wa kudadishwa. Huyu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wametrainiwa na tayari wakapewa dawa na ikafanya kazi. Kumaanisha he can't die, he just can't die. Yani ina maana yeye ni antikuwa. He is immortal. Wa Dr. Juang alikuwa basi bila shaka pale mtengeneza stara kama hiyo. Tuchomoke ara hizo basi. Tukuja kupata bata zikiogelea. Harikadarika basi ni kwa kijiji hapa basi cha kina Tony John. Ilo hapa basi kabisa kabisa hapa basi bila shaka pale walifanya kibarua kingumu zaidi. Na hapa kuna manze kwa jina hapa basi Lafa. Jina lake yule manze. Na huu basi ni binti ya Chifa. Wa hichi kijiji kinajulikana kama vile Said Hong. Hichi kijiji sasa kinajulikana kama vile Said Hong. Na ni kwa mwako basi wanapoleaga. Ni kijiji ambacho basi kiko sehemu kulo pande wa ndani kabisa. Ina maana ni kijiji ambacho kiko pahari interior. Sasa kumbe hapa basi huyu jamaa wetu hapa basi Tony Jaa ndiye mtu ambaye anaheshimiwa zaidi upande wa vita. Na binti ya chief anatakaga aolewe na yule mtu ambaye anajua vita kabisa kwa hichi kijiji. Ndio kila wakati hapa basi Tony Jaa anamwandama yule manzi. Mwanzo eti yeye haya hapa na hapo kuna kipi ndio huyo gafiru wololo yaye kinachapa maraundi. Harikadhalika basi kijana wetu hapa basi anamwandama yule manzi kwa jina la Faa. Mwanzo kwa watu wote ambao basi ni mafighters kwa kile kijiji yaaminika Tony Jaa is the best. Ndiye mtu ambaye hapa basi anaogopwa zaidi upande wa vita. Na kwa hivyo kila wakati basi manze hutambaa hapa basi huchapa raundi wakiwa na Tony Jaa. Mwanzo nia yake huyu manze ni kuolewa na yule mtu basi ambaye anajua vita kabisa. Yule mtu ambaye anajua vita kabisa. Hiyo ndio nia ya huyu manze. Hiyo ndio nia yake kuolewa na yule mtu ambaye anajua vita kabisa. Wapi hivyo basi wale ya hapa basi bila shaka pale kutega samaki. Ewe jamaa wetu basi ana mapenzi ya raizi. Harikadhalika basi wakicheza mchezo design kama yeye. Kisasa ni kisamaki kikubwa kabisa kimekamatwa. Washalala. Amak na ya upande mwingine basi pia yeye ni moja kati ya mafighters wa kile kijiji. Ni watu ambao hapa basi they live together. Ala wako na Mungu wao kwa jina la Ong Bak ambaye basi ndio wanamuabudu kila siku wanaabudu. Yani Ong Bak ni Mungu wa hawa watu kama venye wa Chinese wanaabudu Buddha na kadhalika. Wao wako na Mungu wao wanaabudu kwa jina la Ong Bak.
Baada basi bila shaka pale yako atafuta msosi yani pale kutega samaki na kadhalika waliamua kuelekea manyumbani. Wakati ambapo basi wanaelekea manyumbani kwa kile kijiji chao cha Saitong, hapa basi bila shaka pale walipatana na wale wanabiashara wawili ambao walipepetwa na yule antikua, wakahapa basi mali yao wakanyanganywa na hatimaye basi wenza wengi zaidi wakatambarizwa. Ala, cheki maneno. Wao hawakuwa na habari kama kuna mtu ambaye anaua watu kwa hicho kijiji. Wao walikuwa basi wameenda tu kutega samaki na kadhalika. Lakini wakuwa njiani walipata na wale wawili ambao waliweza kuhepa. Hello, elwa. Wengine watu walidirishwa. Lakini wawili wao walifaulu hapa basi kupata namna ya kuchomoka. Cheki maneno. Ndio hawa sasa. Ni cool. Ala, walipatana na wao hawa ni wanakuwa wana biashara ni watu wa soko. Babai. Kanyo. Pez one. Unasema kanyo. Na tumeuawa, ati mumeuawa. Mumeuawa na muko hapa. Si maanishi sisi, wenzetu wote wameuawa. Just one thief? What are you, nuts or something? No. Akamwambia mtu mmoja. Tell the truth. He killed everyone. Ameua kila mtu. I'm down. Let's go back to... Okay, tuenda kwa chief tukamwambie. I'm sure he can help out. Yeah, tuenda kwa babangu tukamwambie hapa basi kuna muuaji. Ila ripoti basi ilikuja kuingia kwake chief basi akawa na mshtuko zaidi. Mwanzo hivi karibuni chief amepata habari kwamba na kuiti my investors watakuja ara zenye wizi, zaidi kuna majapanese wanagojewa. Sasa kupata habari ati kuna muuaji ameanza kuwa watu walishtuka zaidi. Na kwa hivyo akadai lazima Tony Japa tu hicho kibarua kukabidhiana na huyo mwizi. What does he look like? If he... Ah, this is life and death here. Don't joke around. Manza kambu wacha ujinga. Here. Kambu mtu ni muuaji. Ukiona alipiga watu wote na sisi wenyewe tukatoroka. Na anakugogo unasikia ni kama umegogwa na taribo. Shit. Tony Jack asema hiyo ni kazi rahisi. You guys should be ashamed of yourself. Mnavaa muone haya. Kama mtu kamoja tu. Really a monster. You didn't even see him. Well, he better hope I don't see him, because I'll kick his ass. Enough, sure. Guys! Tony Jack adai huyu mtu, aombe Mungu tu tusipatane na ye. Juu venye nitamfanyia. Now. Elua Tony Jack kwanza sasa kama saa hii juu huyu manzi yako hapa, anajisifu zaidi. Tony Jack ambua basi, tumekupa kibarua. Utafute huyo mwizi, umkamate na umulete hapa. Ili tukuchinjie mbuzi. Juwewe ndiye warrior wa ikijiji. Alright. Kumbe basi wale majapanese nao tulisikia ikisemekana basi watakuja kufanya uchunguzi wa hiki kijiji. Kuna ma-investors majapanese wanakuja kujua ni kitu aina gani kinakuwa gara za nyawa hizi. Basi majapanese wenyewe ndio hawa kiongozwa na jamaa kwa jina la Shima. Shima ndio huyu. Pamoja na manze kwa jina la Terry. Hapa basi kuna Rubber Boy na Big Hair. Wote hapa basi wako gara za nyawa hizi. Terry, babake ndiye mduzi wa hii hapa basi organization, wamekuja kufanya uchunguzi hapa basi upande wa Saitong Thailand. Kwa hivyo mzee yumba babake apumzike. Duane majaps. I just think everyone needs some rest. No, dadi tafadhali wacha tupumzike. Find a good place to rest. Okay. Japanese. Kila mtu basi. Okay. Apumzike. Give him a break, Dad. Aya, Shima. Watu apumzike. Ikabidi basi waweze kupumzika. Ala, Big Hair, Lava Boy, wamechoka zaidi. Shima na ende huyo. Hapa basi manzi kwa jina la Terry na mduzi hapa basi kwenye operation babake ula manzi. Ala, wamekuja ara zenye wizi kufanya uchunguzi. Harikadharika wako na bodyguard. Sasa huyu bodyguard ni mdeduli zaidi upano mkono. Kwa hivyo alitumwa. Aona basi venyamavyo kuna polia. Bodyguard, babi, chukua ma position. Na Lava Boy, akaamua kulala. Na Lava Boy anapenda madem baya mbovu. Kai, babarai. Kuna watu ule mwodo toki huzo ororo. A bunch of horny sluts that are just bad. Sikia kidi basi anaomba Mungu tu ajipate pale ambapo kuna horny sluts. Yani pale kuna madem ambao basi wa... Wee, kwa naongea na wewe unachukua vitu zangu. Wee. Anajiongelesha kidai basi anahitaji mademu ambao wana joto. Huko naye Terry basi wanabonga na babake. Wameshamtuma bodyguard acheke kama kuna hatari yoyote na kama kijiji chenye basi cha Saitong kiko karibu. Haya, hapa basi naye Ashima. Also, the same point you studied in culture. Ako ara zenye wezi. Yeye mwenyewe hapa basi ni mwanafunzi kwa university, lakini hata hivyo basi amekuja ara zenye wezi kufanya kufanya uchunguzi. So you forced your father to ask my boss to send a letter to the village chief to put me through this hell. Please, Cherie, what did I ever do to you?
Alright, waliendelea basi na ngumzo wakimngojea hapa basi bila shaka pale bodyguard ili akuja waambie vinyambavyo mambo ya review. Just way too motivated. It's crazy. Yeah, we're motivated, alright. Well, big hair ashalala tayari. Right on time na hapa basi bodyguard akarudi. Akawaambia nimesikia watu wakiongea kwa hivyo inakaa kijiji kiko karibu. I think we're very close to the village. It shouldn't be too far now. Yeah, hatuko mbali manake nimehisi ni yani nimeweza kusikia watu wakiongea ongea. We, lava boy. Mimi nimelala. Bora mtu asiguze makagale yangu. Nasikia kugudha na ololo. Wakati huo huo, kumbe kuna wezi wanakaa kwa msitu. Ndio hawa. Kide. Sasa hawa kadhani wana kijiji. Kijiji yenu iko wapi? Diko tunaenda kufanya utafiti. Na hawa ni wezi wanakaa kwa msitu. Wa! Wow. Kidogo hivi. Waliwanza. Dad, be careful. Hawa ni wezi. All your belongings. All your belongings. Mwache kila kitu na muende. Degoko, anijui. Bodyguard, kaambia mzee goja nikuonyeshe. Teddy akadai watu watujui. Arikatari kabasi na Shima. Shima kada yeye ni champion kwa college yao. Champion my university. Mimi ndiye champion hapa basi kwa university yetu. Nitaraha agonie. Bas. Naelewa wrong here. Hapa basi na lava boy wamelala. Sasa ikawa ni kitanzi. Mbe, usijali. Wacha nitakuonyesha. Mimi ndiye bodyguard. Unanionyesha kuwa umesimama hapa siuingie kwa vita. Jangira kanga kwa makagari. We shikiria makagari vizuri. Sitaki umie. Nataka kuvuta ororo pole pole. Inokari goma. Kwele kumkata makagari. Wrong here. Simu yake ikaitana. Watemo. Kidole. Na wrong here akalala. Wrong here akalala. Lakini wrong here amelala. Lakini Terry hapa lava boy akaingilia zile vita. Why? Lava boy. Abana machezo. Shima. Mavarai, sitakai kuwa mtu, relax, ama uhepe, mambo ni mawili. Shima sasa. Teddy. Suwende ukapigane wewe ndiye masinari wetu. Bodyguard. Na ndiye bodyguard, nenda kwa vita adalujo na mzee. Sasa, wrong here bado tu amelala. Wrong here, bado amelala. Lava boy. Terry. Wezi walionyeshwa moto hapa. Wezi walionyeshwa moto. Cheki. Wa. Toka. Shima. Santa. Wa. Bavarai. Relax. Ama uhepe. Sitakagi kuwa mtu. Lava boy. Sana. Mwambi alilax ama uhepe. Mambo kwenda wewe. Mambo ni mawili. Terry. Terry. Salala. Terry. Hataki mchezo. Bavarai. Uhepe. Mwanzo, sisi tunaweza tukakuangamiza. Sawa. Umeria. Uwe mauga. Bani fucking kwera kabisa. Sasa wacha naye wrong here amuke. Aseme ati ameota kukua kumekuja magaidi. Ati akawapiga wote na wakahepa. Wrong here na amelala. Cheki. Alianza kuota akisema kodeni kabisa. Kulizo ni nini? Akasema ati ameota kukua kumekuja magaidi. Akawapiga wote. Sikiza. Kasi, what's the matter with you? Don't make me cheat! Smameni! I dreamed that thieves robbed us. I fought them alone. They ran away, so I followed them and killed everyone. Ati ameota akua amepiga magaidi wengi. Yani tunapigana ukua merala alafu nasema ni kuota. Wacha tukufunze adabu. Siku ingine ukisikia vita unamuka na wacha usaidungi. Lakini wale wezi mbele yao. Mbele yao. Antikua.
Habari. Tumepigwa na watu wengi lakini kamoja hakuwezi kutupiga tu. Tumalizie huyu haraka haraka. Walimalizwa kumalizwa. Sasa, hawa basi bila shaka paro endelea na safari yao kutafuta kijiji basi bila shaka para cha Sidon. Waliamua kwenda kutafuta kijiji cha Sidon. Lakini kidogo hivi Shima akaamua kwenda kukojoa. Pale nina kukojoa, kumbe ndipo basi wale wasi wote baada ya kuuawa walitupwa. Sasa Shima kuja kukojoa alishindwa. Hawa watu tuliwapiga na tukawaacha waende wakiwa uhai. Tuliwaachilia waende. How comes? Tena wamekufa. Alishangaa sana basi Shima. Alright. Turudi upande basi bila shaka pale wa kijiji. Pale ambapo chief alipo. Tunijia hapa basi anaendelea kuelezea venye ambavyo atawinda yule jamaa na aweze kumwangamiza. Just one guy out the woods? Kamoja? Serious. Okay, nataka ukauwe alafu ukuje. Unajua mimi natakaga mtu mwenye ako na nguvu kabisa, sitakagi muoga. Lazima upige hako kwa mtu alafu ukuje unioneshe. Kegwira my dear. Hawatiri wira. Hako kwa mtu nitaua haraka, nitaua kabisa kabisa. Sio na wasiwasi. Sawa. Aya. Kumbe sasa. Kwa kile kile kijiji. Kuna watu wengine walikuwa wanakuja. Kwa hivyo, wakambu hapa basi bila shaka paro waweze kujitunga zaidi. Nona, wakambu waweze kujitunga zaidi. Mwanzo hapa basi bila shaka pale kwa hii kijiji kutaanza kuja hapa basi ma investors. Na ili kijiji kuwe na amani, lazima hapa basi bila shaka pale nini? Lazima kuwe na watu wa kuweka ulinzi. Kwa hivyo ukatumwa basi masoja wawili. Wakatafute huyo muwaji na wamuangamize. Aisuru. Carefully, good luck. Chifa kwa atakia kila lahori. Kuramba. Kumbe hapa napo kuna kikosi cha machinese. Wanaamini kuna chuma ya dhahabu ambayo iko kwa hichi kijiji cha Sidon. Kuna chuma ya dhahabu. Na hapa kuna jokopai manguru. Metal can rank in 300. Jokopai manguru akamuliza. Ya luna hakika ya chuma iko hama. Mbali na hivyo kuna mute. Haongeagi. Mute. Say mute. Say nothing. Mute ni bubu. Self. How do you know that this village has that holy metal? Yeah, unajuaje hapa basi bila shaka pale kuna hii holy metal, ile ni chuma ya dhahabu ambayo yaaminika hapa basi bila shaka pale inaweza kuuzwa pesa nyingi zaidi. Naona? Unajuaje? Lakini aliwaambia yeye hapa basi ile chuma babake alikuwa anaitafuta, mamake pia ameisha hapa basi kuitafuta. Kwa hivyo ni kazi yake kuitafuta ile chuma kwa hichi kijiji. My father vowed to continue the search. He was actually able to locate the treasure, but he died trying to bring it back. Now it's my turn. Lazima nitafute hiyo chuma. Hiyo chuma inagharimu ni ya pesa mingi zaidi. Sasa hapa kuna bubu na jokopae manguru. Hawa sasa ni machinese. Mission yao ni kutafuta chuma ya dhahabu. Na wanaelekea kwa kile kile kijiji cha Sidon. Alright. Haisuru basi. Waliendara basi kutafuta hapa basi bila shaka pale ile chuma. Chapa maraundi wakitafuta ile chuma. Wanaamini ile chuma ya dhahabu iko kwa kijiji cha Sidon na kwa hivyo lazima waweze kufika. Ai kidogo hivi macho yake yanaanza kuhisi joto. Sasa cheki ati ile baridi anayokuwa ndio yuko pai. Damn, I'm going. Reta twedi bobu. Kama unahisi joto ndio hii twedi bobu. Acha baridi ikuje. Baridi ndio hiyo. Baridi ndio hiyo. Sio ni olimo. Ni olimo. Mbele yao. Mbele ya machinese. Antikuwa. What? Haongei na mtu? Habongi na mtu yoyote? No. I don't trust this guy. Ujamaa misi muamini. Tutafanya namna gani? Macho ine. Bubu. Jokopai. Jokopai manguru. Uchungeni. Salala. Kitanzi chasha. Aliwanza. Hey, you into Mamala, wacha ni kuweka baridi. Enda uwe yule mtu. Wakamwanza.
Ni wazimu huyu. Huyu ni wazimu. Kabawe. Maskini. Acha nikuonyesha watu kama wenye wanafanyagwa kidogo hivi. Bubu maskini wa Mungu. Bubu moye bubu. Wewe hapa kuna masenale. Bubu anaelezea venye amegongwa kidogo hivi. Joko pale manguru ni kubaya sasa. Joko pale manguru ameona kumeharibika. Wala ya ye. Aish. Maskini. Hataki mchezo. Uswadi. Hunde masena rupande basi bila shaka paro machainizi. Bubu akaamuka. Bubu. Ay, bubu kujani msaidie. Yes. Bas, komando mwenye wele keigire, hansa ake beira ake nyata. Waka hepa, chukupai. Chukupai ya mua kuhepa. Oye bubu. Bubu. Na wame kuja kutafuta chume ya dhahabu. Maskini bubu. Ha, kama kutafuta chukupai. Cheki chukupai ame hepa. Jitu ni ngumu ili. Wae, unia ndia masena ya raisi. Bubu. Bubu maskini wa Mungu. Chunga sana bubu, usigongwe uongee. Chunga kugongwa uongee. You can't fight him. It's a slug. Tuhepe. Eri kuhepa. Wee. Kwani munaniacha? Maskini alikatwa kwenda kufuata. Katwa. Kumalizwa. Aish. Moja kati ya machainizi kuisha maneno. Wa. Antikuwa. Ai. Moja kati ya masenari wa wale machainizi amewachwa kibishana na hili jitu. Moja kati ya wale masenari amewachwa na mwenyewe ndio huyu. Sasa nashindwa uga dhe anatuuliza nini hamsa. Hata yaliandika mbao. Kamwa kuhepa. Aliamua kuhepa. Huyu tayari ameshadidishwa. Akina bubu warihepa. Huyu ameamua kuhepa. Lakini wapi? Antikuwa anamfuata akiwa serious. Cheki. Hacheki na mtu. Hacheki na mtu. Ndiyo huyo. Nikimoda. Antikuwa. Hamsa, cheki mbio. Yani anakuja mbio stare kama hii. Lakini sasa yule ile mbio anakuja. Chunga sana. Masena. Narechunga. Patu wa moja. Wanalalalalalala. Ai! Sasa nashindwa. Huyu mtu ananiuliza kitu gani? Waniuliza nini nani? Unaniuliza nini? Anangangana ki mwanaume. Ilwa sasa hapa is a matter between life and death. It's either you fight or you die. Mambo ni mawili. Upigane ama uwawe. Asa ni kutetia maishake. Masenari, tetia maishake. Kamu. Santa, maridadi. Nanga umelia. Hamsa. Hamsa kebera. Kimoda. Anagongwa shingo anaitengeneza. Mbio mbio. Mbio mbio tena. Cheki maneno. Mbio mbio. Salala. Asa amekimbia kabisa. Lakini mbio ambayo iko hapa basi bila shaka pale na huyu antikuwa ni mbio ingine extraordinary. Cheki.
ndiye huyu. Hamsa akebera akaenda mbio kabisa. Akatoroka na kutoweka. Toroka na kuhepa kabisa na kuelekea mbio zake zote. Kuenda mbio yake yote ambao basi anaweza chomoka. Lakini mbele yake, you are everywhere. I can't run away from you. Leko mimi nikuonesha na siwezi hepa bas. Kejo rage, okamwa no huyu. Twende shasha. Maskini. Masenare ra chunga. Nini kio denora? Sio bure nina hepa. Pato ya shingo. Maskini wa Mungu. Wa? Mimi nita hepa. Maskini ali vunjwa shingo style ra wa shalala. Lakini wapi, bado najitahidi. Oka dari okuo hamsa akaandika mbao pata moja. Santa sana wa you ni seming and gothing and uming chiraro. Seming, gothing and uming chiraro. Bado najaribu kuhepa. Antikuwa papo moja kuteremushwa maridadi. Santa sana masenari. Antikuwa mbaka upande wa chini. Cheki venya ribingirishwa. Wow. Lakini kidogo rrr. Eke moda endongani mbia. Nayo salala aka umedia. Hii manzeni kimoda inamfuata kumfuata. Walelelelelelela asa yeye nahepa mbio kabisa. Lakini hili jitu rinakaa mosmos, mdogo mdogo tu, na rinamfikia. Iyo ndi inamustuwa hapa basi ule masenari. Anahepa mbio, anangangana basi vivyote vile ambavyo anaweza. Mbele yake. Waa, vavala, uroka ate ya, unakuja aje. Habongi na mtu yoyote. Bring it on! Rrra! Maskini. Oye masenari, amejaribu, amengangana, amefanya chochote ambacho anaweza. Lakini wapi, huyu is an antiqua. He is immortal. Maskini masenari, kwisha maneno. Amengangana ndiyo, lakini nangangana kwa nani? Wow! This is an antiqua kimoda. Everybody please make yourself. Sasa kumbe tayari basi bresha kapale wameweza kufika tayari hapa basi wale ma Japanese wakafika kwake chief. Nambari na hivyo basi waliweza kuelezea chief kwamba na kweti kuna wezi walijaribu hapa basi bresha kapale kuwaibia. Alikadhalika wale wezi waliweza hapa basi bresha kapale kwenda. Lakini Shima akaelezea shida yake ni kwamba na kweti wale wezi hatimaye aliwapata wakiwa wameuawa. Jambo na ambalo hapa basi lina mstua sana huyo Shima. Okay, thank you. That's certainly a load off my mind. So tell me, how was your trip? Actually, we were robbed by a group of bandits on the way here. We were able to fight them off ourselves and we ran into the forest. A little while later, we found their bodies. It looked like someone who had murdered them, chief. Yeah, chief, inaonekana ni kana kwamba hapa basi kuna mtu aliweza kuwaua. Hilo jambo linatustua zaidi. Lakini hata hivyo wao wamekuja kufanya uchunguzi kuhusu hapa basi maisha ya watu hapa basi upande wa Saidong. Hiyo ndio imewaleta hara za nyawezi. Hawajakuja hapa kwa sababu zingine, wamekuja hapa basi kuchunguza maisha ya watu wa upande wa Saidong. We understand. If there's anything we can do to help. Hata hivyo basi nimwambia chief, ukihitaji usaidizi wetu ni kuomba tu utaomba. Haya, Shima na wako hapa sina rubber boy. Aye. Waliona kamanzi we. Tarigini kumia karamia. Rafa boy anapenda madem mbaya mbovu. Shima kama mbia tufanya hivi. Tuenda tubonge na ye.
Kumbe manzi hapa basi ni kupanga na panga kuni. Kakuja kapata manzi ni kupanga kuni. Alama boy alianza kujifanya mjuaji. Anamwambia manzi atizi ni miti za kienyeji. I'm the daughter of the village chief. Oh, that's cool. What is all this stuff? What is all this stuff? Yeah. Wee doi, hii ni dawa hii. Hii ni hile natumiawa na Dr. Joy ni kutibu meno. Leti guo. No, try again. Okay, umekosea, jaribu tena. It's some kind of vegetable. And you stuff it. Hii ni mboga, mtu anafaa kukula na ugali. Unachuna hivi, unaomba ugali, unakula na ugali namna hiyo. Yeah. Kambo wacha ujinga, this is firewood. Hizi ni kuni za kupikia. Use this to cook your food with? Instead of gas and electricity. Akamwambia hapa basi bila shaka pale, hizi tu ni kuni. Badala ya kutumia gas, tunatumia hizi kama kuni. That's just saying, I was just kidding. I know it's firewood. Yeah, wee. Duna nilea diriria muno, ugetiguo. Wee. Ogeani na huyu. Sasa rama boya alichomoka mwanzo alionashima ni kama ni ruga yake inaeleweka. Huyo aliendelea kubonga mwanzo kama mwa jina lake ni faa na hapa basi babake ni chifu wa kijiji. Ala, lakini lava boya enjoy. Unaona yeye ndiye anafaa kupata mamanzi wote ya raisi. Ukushima basi naye kaendelea kujitetea kidai basi yeye upande wa mkono bana machezo. Mwambie ukiwahi pata shida ya vita ita mimi immediately. Wale watu nimepiga ni wengi, wale ambao nimeua ndio wengi kabisa na wale wananiogopa sasa hao ndio wengi kabisa. Hata hizi vita mimi napiganaga baka inatoka na mdomo. Dimu urumunu munu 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 unajitetea na mimi ndiye nafaa kupata mamanzi wote. Mwaloyu noi kuonu ino. Jitetee kabisa. Haya, upande mwingine sawa hapa basi Tony ja. Walitumwa wakuu wawili basi wakamuinde yule hapa basi bila shaka pale yule antikuwa. Ndio hawa shasha. Walikuja ara zenye waizi. Hello, walikuingilia hapa basi ara zenye waizi. Huku wakimuinda. Hawajawahi muona hapa basi bila shaka pale. Hawajawahi muona. Wanasikia tu watu wanatandikwa. Alright. Cheki maneno. Hawa na wao hapa basi walifaulu kuepa. Bubu. Bubu. Ilua, walipoteano na wenzao. Walipoteano haba sinaki na jokupai manguru. Walipoteano. Kumbe sasa wanatafuta wenzao wale machinese. Wanatafuta wale machinese wenzao. Kidogo hivi. Kina tunijia wari wasikia. We, vavarai. Umesikia watu wei. Bas. Tuwa andame. Tuwafuate. Kidogo. Wakasema bas. Hawa ndio wanaua watu. Tunijia kambusi ya watu walifaa. Ulo musu. Na hani wawili. Two men said there was only one thief. Yeah, ilisemekana ni mtu moja. Ah, saa nili, ni wawili moja ni kujificha, amejificha. Tuwakute, lazima ndiyo hawa. Maybe them. Ai, misi honi kama ni hawa. Hama wanatafuta basi usaidizi. Hey, bubu. Sasa bubu waongeagi. Oh, sisi nyinyi ndiyo mnaua watu ambao ni innocent. I don't think that's them. Ah, sioni kama ni wao, wee tumia. Ndiyo hawa. Kwambia sisi hata sisi tumepigwa na huyo mwizi mwenye mnatafuta. Huyu ni bubu waogeagi. Lakini anasikiaga. Sisi tumepigwa vita venya ujai yona. Wenzetu wamehepa. Sisi tulikuwa tunakuja hapa basi kwa biashara zingine za kutafuta chuma ya dhahabu. Lakini kuna mtu mmoja mbaya kabisa. Haulete wa haku ya liye. Huyu amepigwa na ni bubu karibu waonge. Ah, nilikuwa nakwambia watu hawezi kuwa ni hawa. Ni watu wazuri, hawa ni watu wazuri. No, sio ulikuwa unasema ni hawa. Ah, nyinyi watu wazuri. Huyo mtu ndiye tunatafuta tuue. Na mtaenda kwa kijiji yetu mkae huko, kuna demu huko mmwambie bado ninatafuta huyo mtu ni muue. Mwambie huyo demu hivyo. Ndugu, nako dako hora haya. So dangerous. Lakini tunijia waliambua mchunge, that thief is very dangerous. Wanamuita mwizi. Kulingana mwenye, akamwambia nini? Uyo jamaa hata wala bila tadi wali ageshagi nye deo tukwe tuwe noo yuko waja aru nye deo wiki kwaza enda uliza kwa kijiji mimi ni nani mfuata hiyo njia utafika kwa kijiji muambie hapa basi tunakamu ba uwe usema tuchinjiwe back to the village tell the chief to kill the best cow we want a huge celebration ya uende wambie chief achinje ile ngombe kubwa kabisa juu tunaleta huyo mwizi tukole mwizi yosiyoto kata tukole wanuo haya kidogo hivi basi wakatambaa na wakampata Tony ja na umesema mpaka kuchinjwe hapa basi ile ngombe kubwa kabisa
ati juu wanapeleka huyu mwizi. Aisoro, Tonija, wakua na mwenzake. Yo, ikaria, ikaria. Ah, ndio haka kale kamutu kanasumbua watu. Ah, wacha nifike mbele nikatengeneze haraka haraka. Tonija, mbio mbio. Salala. We, kuja nikuwe mara moja niende kwa kijiji. Kuja haraka haraka nikumalizie. Sasa unaongea na nani? Ukagurage thie gwitu. Mukole, mukole. Ile kukongwa ligongwa. Oh? This is an antikua. Mtu mbaya hata akatiki. Wewe. Maskini Tony Ja hajawahi ona hivi kwa maisha yake. Maskini. We're not gonna let you get away that easy. Siwezi kubali kushindwa haraka namna hiyo. Aridhani ni kibarua kidogo. Lakini sio kibarua kidogo hichi. Hichi sio kibarua kidogo nani? Hichi sio kibarua kidogo. Hatu hado haku uroka tutu umelie uja mamba kana tupatia nafasi ya kupumzika. Ligua na nani nikamuwajwa. Wee unakamua sasa kumuenjoy. Teng terelelelelelelelele mama tung turururururururu ma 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 na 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 ma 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 tuwa moja katupa mbao. Hali lose balance. Lose balance ya upande wa kulia akagongwa ingine aka ya kushoto. Oh yeah. Maskini wa Mungu. Maskini. Karash. Ja. Ngangana. Sasa naona kwa peke yake. Maskini. Oi, na dikura. Uko na hakika sita hepa. Ai ai ai. Ama ya doi. No, eke moda dungani. Ineke moda hamsa. Aliandika la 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 la. Aliandika mbao. We ukizo kama hiyo. Siwezi nikataka. Aliumelia. Sasa hao wengine ambao nao walishatandikwa ni wakati wanahadithia. Alikuja mwaka basi kwa kijiji pia jamaa wetu hapa basi Tony Ja. Na kuelezea. Lakini kwa kile kijiji basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna mzee wa zamani. Ilua inasemekananga basi palapo wazee hapakosi mambo, yani mambo yaendi vibaya. Kuna mzee mmoja wa zamani ambaye ni nabii. Haongeagi na watu, kwa hiyo watu wanamdharau. Anakaga peke yake. Basi ule mzee akacheki venye watu wanafanywa, akaona kuna taabu. Haya, mchainisi naye ndiye huyo hapa basi akuwa na jukopaa wake manguru. Ndiye huyo. Huku basi wanaulizwa, ni nini huyu jamaa anataka? Hata chief hajui. Lakini machapanisi wakadai watasaidia. Akina Shima, wakadai hapa basi wao watasaidia. How to kill all those people? What really can feel? Kwa nini huyu jamaa anaua watu? His nationality. He didn't say a word, but he's really good. Yeah. Hata hajulikani amechomoka inji gani. Hasemi lolote. Ni kupiga tu unapiga watu. Lakini tayari ridai, we shall help you. Tutawasaidia. Don't let him go on killing people. We have to stop him. We have several people with good fighting skills. And we're more than willing to help. Ya. Ni uri anyonete. Oh, we're... Adoso mauma ige. Sasa ndi huto nija. We, fa, hao watu walikuwa wegi. Sasa tu nijana danganyana amepigwa na watu wengi. Nope. Lakini Shimardai, we shall help you. Yeah, totally. Tutawasaidia. My group and I will help as well. Hata machinisi wakadai basi wataweza kusaidia. Tumia. Unaongea na ujui kuongea. Sasa yule nabii ndiye huyo. Ako hapa tu nasikia venye wanabonga.
I really want to go too. Yeah, fuck, Adai pia nataka kuenda kupigana. Stay here. Lakini nakambu hawezi enda kupigana. You just be a liability to them. You can't do shit. Aww. You can't. Wewe ndiye binti yangu wa kipekee. Hawezi ukaandamana basi na mafighters. Sasa kidogo hivi naye bubu alikuja akaona Terry. Terry akio akinawa. Cheki. Na bu- Wedo. Akamnoki. Bubu alimnoki Terry. Cheki maneno. Manza akamchekesha. Sasa kuja. Mambo kamu. Kamu kidogo. Nitoke. Mimi nikuja. Nitasikia vizuri. Kumbe manza alimaliza kukunawa, akaondoka. Jokopai Manguru akaingia. Unaona? Jokopai Manguru akaingia, akavua nguo na akaendelea kuoga. Sasa hapo bubu kucheki. No. Ni nini? Sasa sitaoga. Wewe kichwa yako sio mzuri. Utaki nioge? Subrare. Umeleta mgano, nilikuwa nataka demu akae hapo. Oh yeah, bubu. Bubu anakuwa na umapenzi mwingi. Alakuwaga na umapenzi mwingi sana tena zaidi. Hatimaye basi naye jamaa wetu Tony Jaffe walikuja basi kupangana. Ikasemekana lazima waandamani hapa basi wakuwa watu wengi. Lakini chief ni sharti awachwe hapa basi kwa kijiji. Mwanzo watu wengine wakienda kupigana, chief anafaa kubakia kwa kijiji. Ndio hapa basi bila shaka pare atunze kijiji na atunze faa. Walikubaliana wana kijiji ambao basi na wana kijiji kijiji pamoja basi na Tony Jaffe walimwambia chief abakie. Yede odoka, usiwe na wasiwasi, mimi niko. Nemwe tu modosu ya madhuna. Kwani last time ulifanya nini kwa Ishiro? Haya, Haisuru. Walitoka sasa wakua wote. Ma Chinese, ma Japanese, Tony Jaffe na vijana mauri umuri wa kile kijiji cha Saidonga. Alright, twendeni. Jokopai naye ndiye huyo amejijaza sana na akona fan. Fan ndio silaha. Wee! Bubu wako area. Ashima yuko area. Wako hapa basi baka hapa basi wengi zaidi. Kidogo hivyo wakati pari waliena kupumzika. Tena Terry akamo basi bila shaka pari kupumzika. Bubu akamuita Rava Boy. Ili Rava Boy aweze kuinterpret yani. Aweze kutafsiri venye bubu ata anasema kwa manzi. Alikuja mbio. We. Yani mwambie huyu twende atafsiri venye ambavyo nataka kuambia ule dem. What's the matter with you? No. Oh. I see. You see, Mute, he would like you to take him to that girl. So why don't we do him the favor? Yeah, okay. Yeah, anataka uende uinterpret, yani utafsiri venye bubu anataka kuambia ule dem. Aya. Sasa bubu alikuja na Rava Lava Boy. Ni Rava Boy, kwa hivyo pia kuna haja na huyu dem. Come on. Sasa nimwambia aje. Okay, huyu anataka kukuambia kitu. Okay. Wewe na mimi tu nyenyuane. Bado. Mimi na wewe tu nyenyuane. Na wacha nione machugwa nisikie vizuri. We, mwambie venye nimekuambia. Sasa sikiza venye Rava Boy aliharibu, sikiza. Well, let me translate to you. He said that you're really ugly. Amesema uko na sura mbaya sana. He said amesema pia atakugonga. If you get near him, he's gonna punch you like that. Amesema atakugonga namna hiyo. Na bubu anasikia, No, wewe unaniharibia kwa nini? Kwa nini sasa alimtoa nyamnyawe hapa basi? Amemharibia. Unaona anasema anataka kupiga kila mtu na akasema ati hata wewe sio msupu. Hata wewe sio msupu hata kidogo. Sasa bubu na Choco Pie Manguru ndiye ameenjoy. Sasa alimfuata hapa basi yule Lava Boy.
Walipatana bonde. Sasa ubishi na kapata nafasi ya kuja kujitetea kama mbia ye. Tana watu ni mafala. Sasa. Rais mimi yani nakuona nasikia tu yani. Sasa kamwambie unajua mimi na wewe tunaweza ongea. Tunaweza tukapendana. So why did you bring me here anyway? Mbona mlikuja na mtu kama huyu hapa? No. Get rich, including you. Yeah. Kila mtu anataka pesa kwa hivyo pia mute anataka do. You do. Na ndio sababu kaandamana na sisi. Rais. Mama damna gani? You got a crush on mute all of a sudden? Kamwambia basi unataka kujua story zangu wewe, enda uliza mute. Sasa naye jamaa aliboeka. Yaani kauliza mute mambo yako na mute aongei. Okay, inakaa unapenda mabubu. Hata acha hata mimi niwe bubu. Kwadaacha ujiga. Sana. Pakaacha kubizana. Joko pa manguru naye dia kinga. Wewe tamara doi. Tamara. Hawa naye wanapekana. Baada basi ya kumaliza mchezo, wote basi walikuja wakaketi. Ili wajadiliane. Haa, tuwalekia wadhaka. Haa, walikuja wakaketi sasa wajadiliane venye ambavyo. Watadili na huyu muuaji. What in the fighting textbooks, no matter how good he is? Ikasemekana chenye ambacho wanafaa kufanya sasa ni watawanyike. Watawanyike, waende watu wanne wanne ama watano watano. Na B, alikuwa bado mtaa. Akaona hawa. Watu watakai kuongea na yeye wanasemanga ati basi anajifanya, lakini venye yeye ni nabii. My men have less weapons experience, so we'll go last, alright? Tony Jack adai, watu wake, yeye na kikosi chake, ndi watakuwa wa mwisho. Okay, we live together. Or die together. Fight! Fight! Mungu kwa urue. Nabii anawahurumia. Bas. Kikosi cha Majapanese, nicho kitatanguria. Majapanisi ndio watatangulia kuja kudili kukabidhiana hapa basi bila shaka pale na yule nani na yule hapa basi yule antikua. Haa, mzaka ambao utakaa hapa na Terry. Shima kamwambia ukae hapa na Terry, sisi tutangulia hapa basi kukabidhiana na hili jitu. Alright. Shima wakachomoka maridadi. Pozikilisha. Lakini kuchomoka hivi tu hapa basi kupiga kona moja, walistukia jitu lenyewe ndilo hili. Antikuwa mwenyewe. Wow! Wakamwanza. Jamaa moja tayari kumalizwa. Mwingine ndio huyo. Rongea kumalizwa. Ai, Shima. Chunga sana. Chunga Shima. Chunga sana Shima. Dad. Ha, tayo ni mwambia babake Neva. Sitakubali watu wakufe. Na siwasaidie. Terry. Akamwacha babake. Akaingilia zile vita sasa. Terry. Ai. Shima akaona hapana. Manza tawo, vile vile babake, akaona Neva. Stop! Dad! Stop! Babake kamua kwanza kumtisha. Mimi ndiye mnoma kabisa, kabisa, kabisa. Unasikia ya Dodi ya Kakamega. Ni mimi. Ati Dodi ya Kakamega. Oi. Dad! Lakini Teddy riambo tuwepe. Take my daughter away! Chukua manzo mwepe shara hizi. Go on now! Oye. Shima, wakamua kumchukua manzo. Mwepeshe. Don't worry about me. Don't worry about me. Just get the hell out of here. Tokeni hapa mwende. Manza nakasirika kumwacha babake. Kwenda kuwafuata. Mle. Akakamata mguu. Katwa. Lakini hataki binti ya wawe. Kwa hivyo, alikauka na mguu sare kama hiyo. Ujithie tenie. Rrra. Maskini. Wah. Kumalizwa. Wazimu huyu shasha. Wazimu. Ndiyo mbio. Okay. Sio ni mahoro. Stay back. Sasa ni ma Chinese. Okay. Bubu. Waeleke. Nishikia hapa ni kuonyeshe. Aya. Dos, usiwe na wasiwasi tukiwa na wewe. Hata wenda kwa vita.
Okay, nishikie hii. Hiyo ni silaha moja. Kwa kabisa kimbia. Bado. Mdos, mambo. Nishikie hata hii. Na upige picha nikipiga huyo jamaa ili nipeleke bibi yangu. Show to my wife. Nikaoneshe bibi yangu picha venye nilipigana. Shika hiyo nikuje. No. Aya, mdos ama Chinese. Kidogo hivi akina bubu wachunge. Mwanzo antikuwa mwenyewe ndio huyu. Wow. Machaini swara kuingelea ikiwemo bubu. Cheki and something. Ay, nini? Bubu pa pa pa. Fuck you. Chunga bubu. Chungeni sana. Vaz, hujaiona vita kama ile utapigwa leo ya kachomoa dragon. Wah. Ikaepa, kuepa, ikakamatwa. Kukamatwa, na yeye akarushiwa uswadi. Kurushiwa uswadi, ariushika upside down. Cheki, cheki ujinga. Goja uane, sasa anakatwa. Dogo pae manguru, anakatwa mkono. Kidogo alihisi uchungu. Kiki, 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 kiki. Aaaaaa, kayo, ayo, ayo, ayo. Joko pae manguru, utauawa. Utauawa. Aish. Mudha akamua kuhepa. Kuja. Hisi, wekamu. Kamurushia kofia. Kurusha, ikaregeshwa. Cheki. Kuregeshwa, akaitamu na kicho. Inda. Kaja wana majaritakuwa. Bubu, akamua kusaidia joko pae manguru. Jualiona joko pae manguru, atauawa. Ile dragoni ya joko pae manguru. Bubu, bubu maskini wa Mungu. Maskini. Masenari wao sasa ni kuamuka. Plan venye taweza kupiga huyu mtu, tubadilishane manguo, hata jua mimi kama ni wewe ama wewe kama ni mimi. Bas, wakabadilishana manguo. We live together or die together. Oya re babarai we mokore kuta e umuwe. Hii ni kukupiga tukua wawili sasa. Bubu, bubu amepatia mama zake joko pae manguru. Hatu wanampiga wakua wawiri sasa. Ni plani yake joko pae manguru. We tulieri tulamura tulieri. Niko na plani ingine. Plani yako kawe na mutuwa muru. Niko na plani ingine. Gani iyo tumilie. Niko na iyo ni mzuri ya ngarao. Oh tumilie. Yani tuwe pesi diyo diyo nakuwabia. Hamsa kebera. Joko pae manguru waka hepa. Masenari na vile vile aka umeria. Niona vita kama hiyo hawezi wakataka. Mdozi wao maskini alionekana. Mdozi wa Chinese alionekana maskini wa Mungu. Mbele yake uswadi. Akachukua uswadi. Ule uswadi una damu. Mimi mchezo ya damu kurusha ukakamatwa. Wah! Antikua. Oh, akamwambia tafadhali sema zile pesa ambazo unataka, nitakupatia. What are you doing? Listen, I don't have anything to give to those villagers. I'm just here for business. You're looking for holy metal. Name your price. Is? Tell me and I will pay you. Just name your price. Mimi natafuta haba chume ya dhahabu, maskini. Unaambia nani? Unaambia nani? Hawa ni kuhepa. Wenzao vile vile ni kuhepa. Kumeharibika sana. Sasa wakua mepolea kina tunija. Unasikia ya kimoda. Dio hiyo. Hiyo vita ni kari. Okay. Amewa babangu. Fanya hivi. Uyu manzi apelekwe. Sisi tuendelee kuindana na hilo jitu.
Make sure that she gets out of here in one piece. Yeah. Manza kambu wa rudi kwa kijiji. Chukua manza mpereke kwa kijiji. Wacha hapa basi sisi tuende na kudili na Erijitu. Manzo, we must fight him. No matter what. We must fight him. No matter what. Sasa, walikuja basi wakajificha. Wakua mejificha stare kama hii. Walisukia kuna kujwa. Cheki maneno. Wah! Sasa wametime wanasikia kuna mtu anakuja. Wakachomoka basi wote mus. Utume mtu nani maguru. Ukate kichwa na mimi nikate miguu. Ehe. Ehe. Mus. Wametime sasa wakuje wakate mara moja. Wakate miguu na kichwa. Wakate miguu na kichwa. Kumbe ni faa. Yeah. Faa, what are you doing? Faa, what the fuck are you doing here? Unafaa kuwa kwa kijiji. Mimi lazima nipiganie kijiji changu. Kwa hivyo nimekuja kusaidiana. Hata Terry aliandamana na nyinyi. Kwa hivyo mimi nimekuja kusaidiana. Eh, na umefanya vizuri. Hiyo ni kuonachana uko na nguvu. You should be proud of yourself. No bueno. Unaona huu ni demo ambaye ninataka kuoa alafu namwambia kuja kwa vita. Okay, kama utaki nipigane kaa. Mimi naenda kupigana. Na hata nimeona Shima ni mtu wa maana. Hata akona nguvu kukushinda. Hebu jiangalie. Juzi ulipigwa ukasema ni watu wengi wamekupiga. Na ulipigwa na kamtu kamoja tu. Sasa wewe ndiye nagojea niwekee ulinzi. Na unasema ati nirudi nyumbani. Sitarudi nyumbani. Heri mtu kama Shima anasema niingie kwa vita. Yes, Shima, hebu tuende na wewe. Mwenye anakuja kwa vita andamane na sisi. Ushaona hasira za mtu? Cheki hasira za Tony Jaa. Cheki hasira. Machungu. Machungu. Hasira. Hasira zikaisha. Sasa akarudi akiwa nomo. Hasira zimeisha. Hello. Tuedeni vita. Amevua hasira. Hebu kuja tuongee kama mbishti. Kuja tuongee Shima. Chani kuambie nugu hii. Naigua nugu eno. Dio daga hithiru na bobo yako. Nini sasa? Acha ni kuambie cha uzuri. Nimemaliza hasira eh. Huyo ni demu yangu nataka kumuowa. Nastaki ya umie. Ati unasema nini? Sina ubaya. Sitaki yu demu wangu wa umie. Sawa. Oho. Kwa hivyo nataka umtoe hapa umpeleke pahali yawezi akaumia. Sawa. Dikiria nuguino. Ukijaribu kujitetea kwake kukufa ni lazima. Kwa hivyo uchunge sana usirudi kwenye kuwa maiti. Okay, sawa. Nitaongea naye vizuri tu na nitampeleka pahali pazuri. Usijali, tutampeleka pahali pazuri. Don't worry. Oi, hataki manzi aumie. Hataki manzi aumie. Kwa hivyo mpatia Shima hapa basi ampeleke pahali pazuri. Satuni chana sikia kuwa meumwa. Hii kimutu mbona akisikufe maisha iwa kawaida. Kadeo tijaga. Tumetarelai haa. Tukaini hapa tumungoje. Huu naya akona shida truza imeisha. Lola. Truza imeisha na mpaka shati pia imekuliwa na nyenje. Hai suru ni tabu. Na hii diyo unaonaga watu wanaona maskini wa pahali kama taira data meishiwa. Unaona fara mwingine hapa anaanza kurarua rarua. Analarua rarua truza yake ati anasema ni unfinished. Unaona? Na ni kurarukiwa wale wamerarukiwa. Wakati huo huo, kumbe sasa naye Dr. Juan aliamuka. Dr. Juan aliamuka. Wacha sasa antikuwa Dr. Juan alikuingilia. Niroto nijaa alikuwa na mjua mwanzo walimpiga mara ya kwanza. Sasa wakibonga bonga, Dr. Juan alichomoka na kuambia, what are you doing? Unawinda nini? Cheki maneno. The more she loves you. Kuna kitu. It's me. Ni mimi. Dr. Juan. Are you hunting? Muna winda? Against the law. Mjui kuwinda ni windaji haramu? You're supposed to be dead. Unafaa kuwa mekufa. I am back. Be ready for my vengeance. I have returned and I am going to kill you all. Prepare to meet my vengeance. Makosa. Dr. Juan sasa. Once. Guy, tulikuwa tunadili sasa na antikuwa. Sasa ni Dr. Juan. Wazimu.
Anavunja chuma. Dr. Juang. Maliza mwana kijiji moja. Kash. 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 Wah. Tony Ja. Utaweza kweli. Muhurage ni diroka. Tony Ja aliumilia. Maskini wanamalizo unyama. Wanamalizo unyama. Tony Ja. Tony Ja. Kuna vita tunapiganaga, lakini zingine kama hizi. Eri kumeria. Hamsa akibira kenyata. Aka umeria. Sasa alikuja akadanganya Shima. Juu hataki kuonyesha manzi ati amechapwa. Hataki kuonyesha manzi amechapwa. Alikuja akadanganya hapa basi Shima. Alikuja mbio mbio. We Shima, nataka unisaidie kidogo. Kuna mtu anakuja na hapa hajui hata vita. We piganaga na yeye. Wacha ni tunakuja. Okay, sawa. Nitapiga yeye. Ndio watu ya. Umesema hajui vita. Sio ule jamaa na tutandika. Hapana, we ni jamaa mwingine hapo. Wewe ina mawendo unaye ndio fafarai. Usiku wakati huo huo. Dr. Juang. Huyo hajui vita, sio kama yule mwingine. Piga haraka haraka alafu ukuje. Careful. Okay, ujichunge. Haule ni tuwa enjoy wa. Mavara itu meenjoy wa. Lakini hata hivyo, tubishane. Shima, salala, hiri jitu wa bana machizo. Dr. Juanga. Wa, Shima patwa moja ya kichwa. Mwenzake naye ndiye huyu. Now! Shima aliumeria hata yeye. Shima aliumeria. Wae, wata ni kuepa sasa. Walipita shortcut. Tumuhulite, tuatiga akua. Tumepiga ye vitakari sana. Tumepiga ye kidogo hivi. Ndiye huyu mbele yao. Shalala. Una mwatiga akua. Mwende mnasema mmepiga mkaua. Ni mdedri. Dr. Juanga. Dr. Juanga. Abana machizo. Fanya hivi manzi, we nenda kwa kijiji. Sasa tunijia hapa razima ngangane mbele fa. Yani ule manzi ya kwa hapa. Onsi, take far back to the village na. Ya, chukua hapa basi fa, mpeleke kwa kijiji. Ambia watu vyenye kulivyo. Fa peleko kwa kijiji sasa. Shima, na tunijia kwa ngangane. Kya, let's get out of here. Hey, heri kuhepa. Tony Ja na Shima wari hepa. Tony Ja na Shima wari hepa. Sasa watu wanaleta majiraha kwa kijiji. Uniambie wanakuja kwa kijiji wasaidiwe namna gani? Mwanzo ndio chief. Chief, ni kubaya sana. Sana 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 tena zaidi. We can't fight him at all. He killed my father. Yeah, ameua. Sasa Terry anaelezea. Babake ameuawa. Mafaita wote ambao wametumwa, hakuna mwenye hata anakaribia kulipiga hili jitu. Sasa wajui watafanya namna gani. Chifa kadai okay. Ni wakati wangu sasa wakubishana na hiri jitu. Best thing I do. Awa ndiyo awa mbiu mbiu. Hey, kwa tuhole tuwa no. Niole ya kwa na agwe na oko. Kuna mwingine ya kupandia nyuma. Sasa ndiyo wana kujana abasi wate wawili. Wanapata na wate wawili. Dr. Juang na kisha the Antikua. Ndiyo awa. Nelewa Dr. Juang ndiye alitengeneza Antiku. Nielewe utiko ugumu kwa kamili. Sasa ni wawili. Wala la la la. My student meet again, my mortal warrior. My mortal warrior. It is the time. Ni wakati wa kunisaidia revenge. Boy, my enemy. Follow me. Follow me, we kill them all. Antikua na Dr. Juang. Hichi kijiji watapenda. Wana kijiji. Sifu, niku nikubaya sana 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 sana. Tulikuwa tunapiga mtu moja, sasa ni wawili. Nabii bado wako area, hawasaidi. It's too long. Dr. Juang ni amerudi. Ndiyo na ule ni mwanafunzi wake. Na ni Antikua. Kwa
on. Hakufi, sasa tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani? Chifa kaambia sasa nyinyi wageni, rudini kwenyu. Acheni sisi tukikufa. Sorry, I have to get rid of him myself. You should village now. You guys have... Leave the village. Ready. Rudini makwenyu. Die here. Lakini, terari dai never. Babango amewona hili jitu. What is this? Pia Shima akadai never. Siwezi nikaacha Teri. Lakini choko pae kimuru, we, mimi naenda kwetu. Hapa siwezi kaa. Okay, sawa, enda peke yako. Mimi naacho nikisaidia wana kijiji. Hauendi, harudi chaini. Okay, we, bubu, mimi na wewe tunaenda. Uhoro waku, bado, bado. Mimi mambo yako hivyo nye kumefanya nipigwe, siwezi nikataka tena. Mambo yako sitaki. Mimi nabakia hapa. Fine. Okay, kama wewe uendi na wewe uendi, basi hata mimi... Nabakia hapa. Basi. Piganeni kwa hii vita. Sasa ikawa basi hakuna mtu ataenda kwao. Wakaamua wote watakabakia kwa hichi kijiji. They will stand and fight. Yeah! Mara hiyo hiyo. Fight. Very impressive. Aka kuingilia Dr. Juanga. Mara hiyo hii. Mara hiyo hiyo. See you again. You're still looking at. You will all die in my hands. Kwa vinyambavyo mlinifanyia, ninawaangamiza nyinyi wote. Then prepare to die. You think you can take us? Unadhani unaweza kutuua sisi wote? Suffer greatly for what you have done to me. Kwa vinyambavyo mlinifanyia wanakijiji, na wewe wote, kifo kaondolewa. Bas, kitanzi sasa. Sifo, ameondolewa. Ra. Wakua na mvamia stare kama hiyo. Antikuwa. Aka kuingilia. Cheki kwanza stare na kuingilia sasa antikuwa. Fa. Ai. Shima. Ruka na kumpata. Wa. Wamemvamia. Santa sana. Wamemo banena. Wamemo. Yoma. Hiyo hiyo. Antikuwa sasa. Aish. Makosa. Kill them all. Hii sasa diyo kemode ya kikweli. Antikuwa ni kemode ya kikweli. Habongi, haongei, ni kukupiga. Maskini. Choko pae manguru. Lalalalalala. Ama kwanza ambasi ule. Jama wetu, bubu. Maskini. Dr. Chuanga. Papara yamuka, Terry. Akaona neva. We must kill you, man. Lazima tubishane hadi tukumalize. Katoa. Wacha bubu aone hivi. Bubu atakaki mtu anacheza na ule dem. Arikadhalika basi masina pia kaamuka. Maskini. Antikuwa. Abana machezo. Matioke. Simukuje. Faa kaondolewa. Faa amejeruhiwa. Faa amejeruhiwa tayari. Tonija maskini wa Mungu. Choko pae kenguru. Tonija maskini wa Mungu. Aish. Watafanya nini wala watatenda nini? Aish. Teri. Maskini Teri. Bubu. Maskini bubu. Oh, yeti nikusaidia. Bubu. Wachana na bubu. Teri alikuja basi kumcheki bubu. Okay. Bubu. Wanamuita mute. Bubu. Wewe. Na mimi. Together less one.
Bobo. Bobo. Kwisha maneno. Ah, Bobo maski ni wa Mungu. Kwisha maneno. Oye yae. Terry hakuamini kuona Bobo ni kwisha. Shima naye ndio huyu ile kugogo amegogo anatembea kama mbuzi. Shima. Lakini mbili yake Shima alipatana hapa basi na yule nabii Shasha. Nabii akamwambia, "Mumeishi na mimi na kuna mtu anataka kuongea na mimi. Ninyi ndio hata mlikuwa mnaenda kwa waganga. Fanya hivi, I can help you. Usiogope, tumia huu uswadi. It is the holy sword. Don't be afraid. Just stay focused. Here, take this. It's holy metal. It is the holy sword. Bas. Holy sword with the blood of Ongbak. Uswadi mtakatifu." Akapewa Shima. Wamepigwa sasa ni kukimbizwa na kimbizwa. Ai, kuona ule uswadi alistuka. "It is the holy sword. Your day has come. Your day has come. Uganga mkono wa tinyini wanchikua. Uswadi uko hapa. Kuchomoka kwa Ongbak direct, yani kuchomoka kwa Mungu wao. Katakatwa Shasha. Wapi ni kuna uswadi? Chukua, santa sana. Ala. Kill him now. Kill him now. Chukua uswadi. Kito mwole tamano Kenya mugiki. Umetupiga sana. Bas. Uswadi ni wa ajabu. Uswadi ni wa ajabu. Ha? Dr. Juang. Uswadi ni wa ajabu. Usasar. Aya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 y
ulizwa na ule uswadi. No! Dr. Juan kuisha maneno. Wakaambo uko na huyo uswadi usiwaiogopa. Na mjua mimi ni msaidizi. Bas! Inonowere yage! Ni hidari ya kinya leu! Wakati wenyu umefika sasa. Wakati umefika. Wakati umefika amaliziwe. Sikuzaji za kutandika kazi. Naisha. Mugui. Nungu moto hulete. Kenya metupika. Ya ngao hii. Muna tupika. Muna tupika. Umetupika sana. Roko uji urode kwa rade so mundu. Iko hapi uswadi. Motile hano hiyo inyue. Latani uswadi. Toni jaha. Motile hano hiyo. Tile hano hiyo. Latani uswadi bana. Latani huwa uswadi tuwe hii nutu. Noho. Umetupika vita mingi sana. Ya ngao hii. Ndiyoja uswadi ba. Nero lekole usiyoze. Minda kata kata zote. Hatu ni ganda sate kukata kata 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 kata. Hakika walio tuandaria hapa basi Spirited Killer Part 1 waliamua kutuonesha kuna Part 2. Kwa nini? Mwanzo Antikua alisimama. Lakini hiyo itakuwa kwenye sehemu ya pili ya Spirited Killer. Otherwise Spirited Killer Part 1 mwisho mwisho. Akubishi wako ma studio top ranking DJ Ranking Afro Amigos.